Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na zile sherehe za siku ya Mwananchi, siku ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wa Dar es Salaam Africans na jezi mpya na ukitimishwa kwa Dar es Salaam Africans kucheza mchezo wa kirafiki, imeweza kutamatika rasmi huku ikishuhudiwa Dar es Salaam Africans wakishuka dimbani dhidi ya Zanaco ya Zambia. Mchezo huo ulianza saa 1 kamili usiku, umeshuhudiwa Dar es Salaam Africans wakipokea kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Zanaco. Dar es Salaam Africans walikuwa ndio wa kwanza kupata goli kupitia kwa Haritia Makamba akiweka goli zuri kabisa nyavuni, na hata hivi kipindi cha pili Zanaco waliweza kubadilika na kuweza kusawazisha goli na kuweza kupata goli la ushindi na kuwaacha mashabiki wa Dar es Salaam Africans wakiwa mithiri wamemwagiwa maji baada ya kukosa furaha kwa katika mchezo huo wa siku ya Mwananchi, ambapo mashuhudio uwanja ukijaa kweli kweli wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.